Inspekta mkuu wa polisi Hillary Mutyambai na mpelelezi wa jinai George Kinoti wamenyimwa uhuru wa kumkamata jaji wa mahakama ya rufaa Sankale Ole Kantai kuhusiana na mauaji ya Tob Cohen. Jaji Sankale alifika mahakamani leo baada ya afisa wa DCI John Gashomo kutangaza kwamba jaji Ole Sankale alihusika na mauaji ya Tob Cohen. Kulingana na Gashomo, mjane wa Cohen Sara Wairimu alifanya kikao na jaji Sankale mara kadhaa na kupanga mauaji ya Cohen. Kulingana na wakili wa jaji Sankale Peter Wanyama, jaji Sankale alikamatwa Februari tarehe 21 ingawa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji alikuwa amesema akabiliwi na mashtaka. Kulingana na ombi la Sankale kupitia kwa wakili wake mbele ya jaji Anthony Mrima, matamshi ya Gashomo ni ya kutatanisha, akisisitiza kwamba jaji Ole Sankale amejipata katika vita kati ya DCI na DPP. Hata hivyo, wakili wa DCI Ann Mwange amepuzilia mbali hatua ya jaji Sankale ya kufika mahakamani akisema DCI haikuwa na nia kumkamata jaji huyo. Akitoa uamuzi wake, jaji Mrima alimpa agizo la kutokamatwa kwa jaji huyo kwa muda hadi pale kesi yake itakaposikizwa na kuamuliwa. Hata hivyo, jaji Sankale aliamrisha na mahakama kufikisha mahakama hati za viapo katika muda wa siku 21 zijazo, na wahusika pia wasilishe taarifa zao mahakama tarehe 23 Novemba mwaka huu. Angela Cherur, K24, Nairobi.